Assalamu alaikum. Karibu ni Farwat Kitchen. Leo nimeungana na YouTuber mwenzangu Caro'S Kitchen. Na yeye ataonyesha jinsi ya kupika keki ya mvuke bila mashini wala bila bata. Link ya haya mapishi yake mutayapata kwenye description box. Kwa hiyo bonyezeni hiyo link na itawapeleka moja kwa moja kwenye hii video ya kupika aina hii ya keki. Na mimi nitaonyesha jinsi ya kupika chocolate cake. Keki ya chocolate bila kutumia oven wala bila kutumia jiko la makaa, yani keki ya chocolate kwa kutumia jiko la gesi. Kwa hiyo endelea kutizama video ili uone ni jinsi gani keki hii inavyopikwa. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na pia usisahau kunifollow Instagram at Farwat Kitchen. Na wale ambao kwamba wamesha subscribe kwenye channel yangu, asanteni sana kwa support yenu. Kwa hiyo moja kwa moja kwenye matayarisho. Kwanza kabisa, weka kokoa kikombe kimoja kwenye kibakuli na uweke maji ya moto vikombe viwili. Na ukoroge vizuri mpaka ichanganyike vizuri. Na baada ya hapo, utaweka huu mchanganyiko pembeni uendelee na matayarisho mengine. Alafu kwenye unga utaweka chumvi kijiko kimoja cha chai, pia utaweka baking powder vijiko viwili vya chai na baking soda kijiko kimoja na nusu cha chai, na ukoroge vizuri pia uweke pembeni. Na unga ni vikombe viwili na kikombe kasrobo, yani vikombe vitatu kasrobo. Haya mahitaji yote mutayapata kwenye description box, kwa hiyo musijali kwa hilo. Alafu utachanganya vizuri kama hivyo na uweke pembeni uendelee na matayarisho mengine. Kisha kwenye blender weka vikombe viwili na nusu vya sukari, siagi kikombe kimoja na mayai matano, na ublend vizuri. Na unaweza ukatumia njia hii ya blender, yani ukablend hivi vitu vitatu pamoja kama hivi, au pia unaweza ukatumia mixer, au pia unaweza ukatumia mchapo. Kwa hiyo njia zote tatu unaweza ukazitumia. Mimi napendelea zaidi kutumia blender kwa sababu naona ni haraka na ni rahisi. Kwa hiyo baada ya kuweka vitu vote vitatu kwenye blender kama hivyo, utafunga blender lako vizuri na usagi mpaka isagike vizuri kwa takriban dakika tano hivi. Alafu utamimina kwenye bakuli na uanze kuweka unga kidogo kidogo. Mimi hapa niligawanya unga wangu, yani niliweka mara tatu, niliweka thuluthi ya kwanza, ya pili mpaka nikamaliza unga wote. Kama mnavyoona hivyo. Na huu unga nilisahau kuambia pale mwanzoni, huu unga nimeuchekecha. Ni vizuri zaidi ukichekecha unga wako. Kwa hiyo hapo nimeweka fungu la kwanza la unga, nitakoroga vizuri, alafu nitaweka tena fungu la pili, nikoroge vizuri, nimalizie fungu la tatu. Na madhumuni ya kuweka unga kidogo kidogo kama hivi ni ili iwe rahisi kuchanganyika. Kwa hiyo baada ya hapo nitamalizia fungu la mwisho na nikoroge vizuri. Na pia nitaweka vanilla, japo sio lazima. Kwa keki hii ya chocolate sio lazima uweke vanilla, lakini mimi nimependelea zaidi kuongeza na vanilla. Kwa hiyo nitaweka vanilla hapo na niendelee kuchanganya vizuri. Na baada ya hapo utaweka ule mchanganyiko wa kokoa ambao kwamba uliuchanganyia ndani ya maji moto wakati ule. Kwa hiyo utakuja uweke wakati huu kwenye unga wako, lakini pia unaweza ukaweka huu mchanganyiko wa kokoa wakati unaweka unga. Yaani ukiweka unga vile ukichanganya unaweka na mchanganyiko kidogo, ukiweka tena unga mwingine unaweka na huu mchanganyiko wa kokoa kidogo, mpaka wakati unga unamalizika na huu mchanganyiko wa kokoa unamalizika. Lakini pia haina tatizo kuweka wakati huu. Kwa hiyo utaweka mchanganyiko wako wa kokoa na uchanganye vizuri kama hivyo. Na hapa niko na sufuria yangu, hii ni pressure cooker. Niko na hii pressure cooker yangu ambayo kwamba niliitayarisha mapema. Kwa hiyo hakikisha unatayarisha sufuria yako mapema ili ukimaliza kuchanganya mchanganyiko wako unamimina tu moja kwa moja. Na hiyo sufuria nimeipaka siagi chini
na pembezoni, na pia nimeweka karatasi chini, karatasi ya kubekia. Nimeikata round, nikaiweka chini ili iwe rahisi keki kutoka baada ya kuiva. Na baada ya hapo utafunika pressure cooker yako na ukumbuke kutoa hiyo nozzle ya juu. Na utaweka chuma cha kupikia chapati kwenye moto, ukiache kishike moto kwa takriban dakika 5 hivi kabla ya kuweka hii sufuria juu. Alafu utaweka pressure cooker yako juu ya kile chuma cha kupikia chapati na upunguze moto. Uiache iive kwa moto mdogo mdogo kwa takriban saa moja hivi mpaka masaa mawili, kwa sababu hii keki ni nene. Kwa hiyo itachukua muda kama huo, kama saa moja na nusu hivi mpaka masaa mawili. Yani saa moja mpaka masaa mawili. Yani baada ya saa moja unaweza ukaifungua keki yako, uiangalie kama imeiva. Kama bado, basi utafunika uiache iendelee kuiva. Kwa hiyo utaangalia keki yako kama imeiva kwa kuweka kijiti ndani. Na kijiti kikitoka kikavu, basi keki imeiva. Na utaangalia keki yako kama imeiva kwa kuweka kijiti katikati. Kama imeiva katikati, basi keki yote imeiva, kwa sababu katikati ndiko kuna kuchelewa zaidi kuiva. Na baada ya hapo utatoa keki yako kwenye sufuria. Kama mnavyoona keki imeiva vizuri, kwa hiyo nitatoa hiyo karatasi ambayo kwamba niliweka chini ya sufuria, yaani ndani ya sufuria. Kwa hiyo nitaitoa hiyo karatasi na niiwache keki ipoe kabisa. Utaiwacha keki yako ipoe kabisa kabla ya kuikata au kabla ya kuipamba. Na keki ndo kama hivyo mnavyoiona, kama mnavyoiona ni laini sana. Hapo ni baada ya kuipamba. Natumai mapishi haya yameeleweka vyema, na kama muna maswali munaweza mukauliza kwenye comment section. Na kuwakumbusha ni kuwa Caro'S Kitchen amewaletea mapishi ya keki ya mvuke bila mashini wala bila bata. Ili kuangalia mapishi haya, tafadhali bonyeza link kwenye description box. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali musisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na pia kunifollow Instagram @farwatkitchen. Mpaka wakati mwingine, kwa herini.